Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kuzungumzia kidogo, kufahamishana kuhusiana na jinsi gani ambavyo utaweza kutumia except kuweza kukamata zile exceptions, error zote ambazo zinaweza zikajitokeza. Unajua muda mwingine ambapo unatengeneza program unakuwa haujui exception error gani na gani ambayo inaweza kujitokeza katika hizo logic ambazo utakuwa umeweka kwenye program yako. Sasa ili kuepuka na hilo unatumia tu except kama except kuweza kukamata error zote ambazo zitakuwa zinajitokeza. Lakini sio mbaya kama utakuwa unajua katika programu hii error ambayo inaweza ikajitokeza hapa ni error fulani na fulani, basi ukaweza kuzitengenezea zile handler za kuweza kuondoa hiyo exception error ambayo inaweza ikajitokeza. Okay? Lakini kama itakuwa ngumu kwako kuweza kujua na una wasiwasi, basi unaweza kutumia tu hii except clause na moja kwa moja ikaweza kudetect error zote ambazo zinaweza kujitokeza katika ile try block yako ambayo utakuwa umeweka. Kwa mfano programu iliyopita hii hapa tuliweza kutumia except tatu hizi kuhandle. Hii ya kwanza ilikuwa ina handle hii hapa exception error ya file not found error, itatoa ujumbe huu. Lakini hii ya pili ikawa ina handle value error exception yetu ambayo ikiweza kujitokeza iweze kutoa ujumbe huu. Kwa hiyo hapa tayari unaona tumeenda specific katika exception error fulani ikitokea iweze kutoa ujumbe fulani katika hii block yetu ya try huku juu. Lakini hii ya mwisho ikawa ni except tupu bila kuandika jina la exception error yoyote. Na ndio hiyo ambayo leo naizungumzia hapa. Kwa inawezekana usiweke hizi except nyingine ambazo zitakuwa zinabeba pia majina ya zile exception error ambazo unahisi zinaweza zikajitokeza user akifanya vitu fulani, kwa acha uweze kuziweka. Unaweza usiziweke, ukatumia tu hii except bila kuweka jina lolote la exception error yako na ukaweka error message yako, na tayari error yoyote ambayo itajitokeza exceptions error, basi itaweza kutolewa ujumbe huu ambao unapatikana katika except huku. So simple kama hivyo. Kwa hiyo sina la ziada leo katika video hii, just nilihitaji tu kugongolea kidogo hapo ambapo jinsi gani ya kuweza kudetect zile exceptions zote ambazo zinaweza zikajitokeza katika programu yako na kuweka hii except as except ili kuweza kutoa error message katika hiyo error ambayo itaweza kujitokeza, haijalishi ni aina gani ya exception ambayo itatokea. So asante sana, like video hii. Una maswali na maoni, sema comment ipo, unaweza kuniambia huko na mimi nikaweza kupita nayo. Lakini pia usikose muendelezo, usikose video inayofuata. Tutakuja kwenda kujifunza jinsi gani ya kuweza kudisplay exceptions default error message, na tutakwenda kumalizia tena kipengele hichi cha exceptions na kuendelea na mambo mengine ndani ya Python. Asante.